siku ya kupika. Leo siku imekuwa mrefu. Tumesumbuka hapa tumechomekewa na kila kitu. Waza tupange. Hatujaokoa chochote. Hata hadi uniform ya watoto. Hakuna kitu yenye tumeokoa. Tumetoka tu vile tuko hivi. Hadi nguo nimefanya kusaidia sasa. Sana naomba usaidie mali unaweza. Sana. Asante sana mami sema jambo. Jambo wote. Mimi wacha nikawashukuru sana haswa vijana wetu jamani mtu asidharau vijana. Vijana wetu wametuokolea kabisa wameshuka kwa sewage. Wameshuka kwa sewage wakichota maji wakimwagilia. Mtu asiwai dharau kijana. Amen. Tena nashukuru mheshimiwa wetu Babu Owino kwa kusikia hii mwito. Sio rahisi. Anga kwa mwingine anasema tu huko chini wacha wakae. Nakushukuru sana mheshimiwa. Nataka kijana huyu aongee. Sasa nataka baba mmoja.